Haya, mtazamaji wangu, ndio mbwembwe za siasa hizo. Sasa tujipumzishe kidogo, tuangazie masuala mengine yaliyojiri. Mtazamaji, mmoja wa mashahidi kwenye kesi ya kashfa ya wizi wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy ameelezea mahakama kwamba kuna stakabadhi ambazo zinahusisha wahudumu wawili wa afya kutoka Nairobi Metropolitan. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Seth Olale, stakabadhi hizo zinajumuisha barua rasmi zilizotumika kusafiri risha watoto watatu kutoka hospitali ya Mama Lucy hadi nyumba moja mayatima mwaka uliopita hapa jijini Nairobi, huku upande wa mashtaka ukiamini kwamba usafirishaji huo ulinuia kutekeleza wizi wa watoto hao wachanga. Akitoa ushahidi wake kwenye kesi ya kashfa ya wizi wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy, afisa kutoka kitengo maalum cha upelelezi cha Forensic Document Examination kutoka DCI John Muinde alieleza hakimu mkuu Esther Kimilu kwamba sahihi zilizotumika kwenye barua maalum ya kuruhusu uhamishaji wa watoto watatu wachanga kutoka hospitali ya Mama Lucy hadi nyumba ya mayatima ya Imani mwaka 2020 ni zile za washukiwa Makala Fred Leparan na Selina Awor Adundo, ambao ni wahudumu wa afya kutoka Nairobi Metropolitan. Leparan na Selina walishtakiwa kwa kosa la magendo ya binadamu baada ya kuangaziwa na ripoti maalum ya ufichuzi ya BBC Africa Eye. Shahidi mwingine kwenye kesi hiyo, Jillian Karimi Njeru, ambaye ni meneja kwenye nyumba ya mayatima ya Imani, alieleza mahakama kwamba watoto hawa wachanga waliwasili katika makazi hayo ya mayatima bila stakabadhi za kisheria. Upande wa mashtaka ambao umeandaa zaidi ya mashahidi 10 kwenye kesi hiyo ya kashfa ya wizi wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy unadai kwamba Makala Fred Leparan na Selina Award Adundo walitekeleza uhalifu huo kati ya mwezi wa Machi na Novemba 16 mwaka 2020 katika hospitali ya Mama Lucy jijini Nairobi. Baadhi ya mashahidi kwenye kesi hiyo ni pamoja na washukiwa wa awali ambao kwa sasa wanatumika na upande wa mashtaka. Kesi itasikizwa tena tarehe 6 mwezi Disemba mwaka huu. Seth Olale, NTV, Nairobi.